Fundo mke wangu bwana. Kwanza habari ya asubuhi kwanza. Yaani sikuni ni umevaa na mwenye kitu. Kwa maana yake wewe unataka unitunzi, unataka nini? Ngoja taratibu. Taratibu. Shemegi ujambo? Shemegi salamu yenu. Nilikuwa nataka kujua mwenye kitu yuko wapi. Mwenye kitu? Ndio. Lakini mimi simtaki. Haina shida, haina shida. Kama unaona simtaki. Naomba ukanitie mwenye kitu. Tafadhali. Kwa shida ni mwenye kiti. Amenifuata mimi, si ndio? Ah, shida yetu si ni mwenye kiti. Mwenye kiti? Mwenye kiti baby. No. Mwenye mulungu wamefuja kupata mke wao. Naite. Sasa kwa nini? Yule jamaa kaja anakutaka. Ah, wewe mje leo? Ndio amekuja. Ah, wapi anakuja? Angalia huduma ya kwanza wala usina nini? Ngoja mpepe kwanza. Taratibu. Mwangu. Maji kidogo. Mwangu. Wewe unajua yule mkataa. Shaka kubwa nampenda. Unajifanya namna gani vipi sasa hivi? Yaani wewe kazimia hapo. Balozi. Ah, wewe huko wanapendana. Simo kazimia kafa. Oh, sampemo kuna ile dawa ile unampiga kiatu. Yeah. Mpige kiatu. Mimi nisaidieni mume wangu amke jamani. Nampenda mume wangu jamani. Unampenda? Eh, nampenda mume wangu. Asubiri, subiri afanywe huduma ya kwanza. Unamwona? Afadhali. Ana shida gani? Vipi mzee? Sasa unaona shida kama hii? Sasa kama mtu anaweza kufeta hata huyu, sio na mwenye anafeti. Hata ikiwa ni mke wake anaonekana anafeti hivyo, hamna kitu. Wale. Wa, ni kwa sawa. Ah, ni kwa sawa. Ha, mbona hatukuelewi sisi? Mwanangu, jamani nakupenda. Bwana mkubwa, ni nini kimekukuta? Mimi balozi, mimi nilivomuona mke wangu, mazingira mke wangu na mazingira mwenyekiti ndio imesababisha paka ni fenti. Maana wewe uliona hawali. Mke wangu ni vile kumkuta anafua nguo za mwenyekiti. Nikamkuta kavaa fulana ya mwenyekiti. Asa hivi ametoka ndani, amevaa kitenge cha mke wangu mwenyekiti. Hilo ni jambo la kuwa mimi naumia sana. Mimi mwanaume nina moyo, lazima niumie. Sawa. Tulia. Sasa kwa mfano wewe ungemkuta mkeo chumbani, ungekuwa afadhali ningemkuta chumbani mara 10. Afadhali ningemkuta chumbani mara 10. Inauma balozi. Unaongea kweli? Ah. Ngoja tumsikilize mwenyekiti anasemaje. Balozi, asante kwa kunipa nafasi. Ndugu mkereketo, mimi nakuomba nikwambie kitu kimoja. Mke wako tokea juzi mpaka sasa hivi ana kama siku ya 5. Kama sikosei. What? Yupo kwenye mikono salama ya serikali. Naomba niwe wazi. Sasa mimi kilichonishangaza ni wewe kufeti pale nusu ya kufa. Ukafanya kupepewa mara ndio hivyo, mwagiwe maji, kidogo. Nikafikiria jamaa kilichomkuta ni nini? Yaani mpaka anataka kufa. Kumbe wewe ulipokuja kumuona mkeo anafua sha nani tena ni fulana ile fulana ya mwenyekiti, halafu ulivomuona mkeo kavaa shati la mwenyekiti, bado haitoshi hivyo hivyo mimi nikatoka nikiwa na kitenge ndio hiki hapa.
hiki ndicho jifunga cha mke wako ulinunua mwenyewe kwa hela zako sawa. Ili kupeni, yani ilikuma sana. Yani mpaka ikakupelekea wewe ghafla ukafeit, ukazimia pale. Sasa mimi naomba nikuweke wazi. Kwa sisi elimu tulio nayo, tunapompata mgeni wa ghafla kama vile tunaongelea mke wako juzi alipobaki hapo kwangu, mimi siwezi nikaishi na mtu kwangu nguo ninazo alafu nisimpe nguo za kubadilisha abaki na nguo hiyo hiyo ndani ya wiki nzima, haipendezi. Alafu yupo kwa mwenyekiti. Usisikilize maneno ya watu pembeni kwamba mwenyekiti yuko hivi na hivi. Hapana, mimi sipo hivyo, lakini mimi mwenyewe niliumwa kwa sababu huyu mwanadamu mkeo hakuja na nguo hata ya kubadilisha, kwa sababu simu ghafla ilitokea ile pale malumbano yule alipotokea pale. Sasa yeye akashindwa kuyu nani paweka, hakubeba nguo kwa sababu silikuwa nani pale, mko mfarakano umeingia pale chapu, akaja kushtaki. Alipobaki hapa na mimi nikachukua jukumu nikamkabidhi nguo. Sasa ile nguo ambayo ulimwona anafua ile ni moja wapo ya nguo ambazo nilimkabidhi ziwe ni zake ambazo anabadilisha, na nyingine ni hii hapa ambayo yuko nayo uliyomkutana kaivaa. Ile pale ni nguo moja wapo ambayo ilikuwa inamsaidia inamstiri kuweza kufua zile ambazo alibaki nazo siku ile. Naona unanielewa kijana, naomba unielewe kwa makini. Sasa nje na hayo, kilichokukumba zaidi kikapelekea wewe kuzimia ni kitenge cha mke wako. Ongea kitu, kwa sababu nguo zake alizihifadhi pale kwangu ndani na mimi mwenyewe nalala pale. Mimi nilipokuja kustuliwa kwa unaitwa, yaani nilipokuja kuniita pale ndani, mimi nilirufuka tu pale. Sasa nikadhania mwenyewe nguo aliyochukua labda ni shuka yangu ya kulalia. Sasa natoka nje pale, kumbe nimejifunga kitenge cha mke wangu. Unaona kwamba hata mimi penge ni uma kwa fikra ingeniuma, ni kama wewe ulivyofikiria, kumbe ni tofauti na ulivyofikiria. Huyo ndugu yangu, mimi ninachokuomba ni kitu hiki, achana na mawazo potofu, bora uone kitu tena kwa jicho lako wewe mwenyewe, lakini sio kusikiliza maneno ya watu, haipo hivyo. Kwa hiyo kuwa sawa, ili tuweze kuongelea kesi yetu, uweze kuondoka na mkeo. Unanielewa? Mimi sina tabia chafu chafu, kwa sababu nimesikia toka pembeni pembeni huo mwenyekiti anataka kutia mimba wake okay, za watu wote. Mapo mengi kibao. Nasikia. Unaona? Mapo mengi nimesikia. Lakini siku zote naambiwa usikubali maneno ya watu bila wewe mwenyewe kudhibitisha. Sasa. Shauri yako. Mimi nakwambia. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu wangu, kama umenielewa sawa, tukusikilize kwa ndio mwenyewe. Kama utakubali basi sisi tuendelee kuongelea kesi yetu. Kama labda haupo sawa, balozi, utabidi urudi naye huyu mwanamke. Itabidi abaki kwa sababu hawa bado maelewano yao. Sawa sawa. Hatujajua kama yamekaje. Unaona? Japo mwanamke wake alipokuwa jamaa kafe, umeona mkewe kwamba upendo upo. Bila wewe bado anapenda. Kwani mwenye makosa si ni huyu jamaa tu? Ni huyu hapa. Umenielewa? Sawa. Sasa balozi, wewe haukuwepo. Ndio, ndio. Mimi nililetewa kesi. Yeah. Nikachukua taarifa za huyu mwanamke na huyu jamaa, na yeye nikachukua taarifa zake, maana wote wawili niliwakutanisha hapo. Kila mtu akaongea kero zake alizo na yeye anajaribu kuongea. Lakini kwa haraka haraka nilipokaa chini pale na kufikiria na uelewa wangu, sikuwaruhusu warudi wote nyumbani. Nikachukua jukumu la mwanamke abaki. Sikujua hasira za huyu jamaa na alichokifanya mkewe kuja kushtaki, kwamba jamaa amekubaliana na hicho vipi kwenye moyo wake. Uende labda arudi naye akafanya tukio kubwa, alafu baadaye inaonekana mimi ni mzembe. Kweli. Vyombo vya sheria vitanichukuliaje? Japo mimi ni mtu wa chini, ni mwenyekiti, lakini ni mtu mkubwa. Ni kama mwenye nafuu, kama nani, balozi pia nini kwa sababu hao walikuja direct, hawakuja wako, walikuja direct kwa mwenyekiti. Nikoona haina shida, ila bora walivorudi nyuma wakaenda huko wakafikiria kuona wewe ni mtu yule mtu mzuri kwenye hii kesi, haina shida. Kwa hiyo kero ni na huyu jamaa
analeta kero za balabala kwa mke wake. Kunywa pombe, yuko kulala nyumbani, anaoga asubuhi, yeye ni mazingira hayaeleweki, mwanamke anateseka kila siku, kulala na njaa. Namdaga njaa, hasa mpaka nilikuja nikumuuliza maswali mengi sana. Wewe mwanamke, wewe unatafuta wanawake wapi? Maana wenzako wanahangaika kila leo wanatafuta wanawake. Wewe mwanamke wako huyu kakaka tulie. Hivi rangi hizi ambazo naziona mwanamke, mkeo ni mwanamke mwanzo mwisho. Una wenzako ndugu yangu. Kila siku wako dukani wanatafuta uzuri, weupe, yani ule wa kununua. Vipodozi vinaisha madukani. Kwa hiyo tujaribu kusolve kesi ya huyu na huyu tujue itakuwaje. Kama hawatoelewana, mimi naomba mwanamke aongeze wiki mbili.